Caretaker. Madam, you habari? Nzuri, nasikia umenitafuta. Nimetokea jambo. Nimekutafuta sana kama shilingi. Na upatikani, sijui nasikia uko Dubai, umepanda ndege, sijui ni kopa hii, chopa chopa hii. Otherwise, nimekutafuta sana, sababu hata sijui unaandikia nini kwa ofisi. Sababu juzi ukitoka hapo, juzi ukinipata nikiosha hapo. Sasa unajua kwa gitu ukitoa hiyo... Uyo bag, ukitoa, yo pass, yo, ni pass, pass, yo, handbag hiyo. Sasa ukitoa hivi, ukaangusha kalamu. Sasa na nikaona umeingia kwa nini, kwa taxi, kama umeenda. Nikasema nitakuwekea. Mimi nikaangusha kalamu? Sasa ndiyo hii uliangusha. Uliangusha kalamu. Hii ni pencil. Hii ni pencil ya kuku. Ya wapi? Ya eyebrows. Si ya kuandika hii? Unajua niliona paka iko na shape na nikasema kwani saa hii ndio mnaanza kufanya hii mambo ya coloring. Okay. Ni asanti. Ni sawa. Sasa si tutaonana. Ni sawa. Ulikuwa na kitu kingine? Ulikuwa na kitu kingine? Si tunaweza juliana hali. Mimi niko poa wewe? Hata mimi niko sawa. Na hii marangi madam unajipaka marangi mingi huku. Unajua hata igorofa ijapakwa rangi umepaka hapo? Ni shando. Ni shando. Ati ni shando? Unaita shando? Otherwise? Mi niko poa. Nimekuwa kazi hapa. Ninangojea kaka mvua kaniguze hivi. Nitoa ile mahindi ya wenyewe pale. Naona hadi siku hizi kuna ng'aja huku. Kazi tunafanya sana. Otherwise? Nilikuwa nataka hata nikupande kama hii ngazi. Have go straight to the point. Enda kwa... Hakuna hata kabalu, nilikuwa nasamanisha. Hakuna kabalu kamechomeka huko nikuja na hii ngazi yangu nikubadilishie. Bande zote zinafanya. Na siku hizi hata unipei kachai, utoi kapilau. Kwani shopping, ule Nigeria atoi shopping. Muliachana? Uliachana na chinendo? Na alikuwa rafiki yangu sana. Unajua nimeshangaa mbona sioni kile kavits kake hapo chini. Ali upgrade alienda kwa Range Rover akatafuta wanawake wengine. Dunia ni ngumu sana. Lakini usi overthink. Ni sawa, otherwise si twende unipea taka chai hivi. Unajua ni kazi nini nimekufanyia hapo? Ni chai tu na mahamri. Chai na mahamri peke yake. Hakuna mahamri hiyo ingine? Sawa.